Habari, kwa majina naitwa Ernest Bendit Columbus, ni afisa muuguzi kutoka Kivulini Maternity Africa. Ni kituo kinachohusika na mama na mtoto. Leo tutakwenda kujifunza kuhusu uchungu kipindi cha uzazi kwa kina mama. Ambapo kikawaida uchungu katika kipindi cha uzazi kwa mama ambao ni wajawazito inatakiwa ianze katika wiki ya 37 mpaka wiki ya 42, hiyo ni kawaida. Lakini ikiwa kinyume na hapo, labda wiki ya 36, 35, 34, kwa Kiingereza inaitwa premature labor au uchungu ambao haujafikia wakati wake. Sasa uchungu ni yale maumivu ambayo yanatokea chini ya kitovu au kwenye mgongo kwa nyuma. Huwa mama anapata maumivu na tumbo linakuwa linakaza, na pia na uteute uliochanganyikana na damu huwa unatoka sehemu za siri au ukeni. Tunaweza tukasema huu ni uchungu ambao mama anapata maumivu ambayo anakuwa yanapishana muda ila baadaye inazidi kuzidi na mwisho wa siku mama anajifungua. Lakini uchungu umegawanyika katika sehemu kutatu ambapo tunasema stage ya kwanza, stage ya pili na stage ya tatu. Ambapo tunasema hapo mama amekamilika na ule uchungu wa uzazi unakuwa umekamilika, ambapo ndo sehemu ambazo kuu hizo hapo tatu. Sehemu ya kwanza kikawaida ni kuanzia pale yale maumivu ya kweli yalipoanza, ambapo kunakuwa na tunasema tumbo linakuwa linakaza, maumivu chini ya tumbo na kwenye mgongo pia kunakuwa kunauma, pia kunakuwa na uteute unaotoka kwa chini uliochanganyikana na damu na makamasi. Sasa tunaweza kusema hiyo ni ile stage ambayo ya kwanza. Na pia kikawaida kwa wale wa mama ambapo wameanza ndo mimba yao ya kwanza, uchungu huwa unachukua muda mrefu kidogo kulinganisha na wale wa mama ambao wamekusha jifungua zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Inaweza ikachukua masaa 12 mpaka masaa 18 mama kuwa kwenye uchungu mpaka akawa amejifungua. Na kwa wale ambao wamejifungua mara 3, 4, 5, inaweza ikachukua masaa 6 mpaka 8 tu amekusha jifungua. Sasa kwa ile stage ya kwanza mama anakuwa anapata maumivu, anakuwa hapati ile hali ya kawaida ambayo anaweza kukaa na kurelax, kwa anakuwa na maumivu ya hapa na pale, kiuno, tumbo kukaza, kuuma na kulalamika. Pia sehemu ya pili inaanza kuanzia pale mama anapokuwa njia yake imefunguka kabisa, yani iko full dilated mpaka mtoto anapotoka. Tunaweza kusema njia imefunguka kabisa na mtoto anapotoka na kukamilisha kutoka, tunasema pale ni sehemu ya pili, yani stage ya pili ya kujifungua, ya uchungu wa uzazi kipindi cha kujifungua kina mama. Ambapo sasa tofauti ya stage hii ni kwamba stage ya kwanza mama anapata ile uchungu mkali, yani kadri uchungu unaongezeka na pia njia inazidi kuongezeka. Kikawaida njia nitakayofunguke kuanzia sentimita 1 mpaka 10, ile ya 10 au tunasema iko full dilated, ndipo mtoto anapoweza kutoka. Na pia uchungu unaongezeka kadri muda unavyozidi kwenda, na ndivyo kikawaida inavyotakiwa hivyo. Sasa atakapofikia sentimita 10, njia ya mama itakapofunguka sentimita 10, ndio hapo tunasema sasa stage ya pili inaanzia. Paka hapo stage ya pili inaanzia, njia ikishafunguka yote na pale mtoto anapotoka. Na katika stage hii ya kwanza na ya pili ni muhimu kwa wauguzi na wakunga ambapo wanakuepo hospitalini kwa ajili ya kumwangalia mama huyu, kuangalia na kusikiliza mara kwa mara mapigo ya moyo ya mtoto akiwa tumboni. Kikawaida anatakiwa asikilizwe kila baada ya dakika 30 au hata pungufu ya hapo hata 15 kama unaweza, ili kuangalia maendeleo ya mtoto tumboni. Na sehemu ya tatu ya uchungu uzazi ni pale mtoto akishatoka, lakini kuanzia kondo tunasema kondo la uzazi, kondo la nyuma linapotolewa, ile ndo sehemu ya tatu. Tunasema ni stage ya tatu katika uzazi, katika uchungu wa uzazi ambapo unaishia pale, na ambapo ni sehemu kuta tu kwa ajili ya kuweza kukamilisha zile stage tatu. Kondo la nyuma kwa Kiswahili ni placenta. Pale sasa mama unapojifungua
Kama hakuna mtoto mwingine tumboni, maana yake ni mtoto huyo huyo mmoja aliyojifungua. Kinachotolewa tena na muuguzi ama mkunga ni kondo la nyuma. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasisitiza sana wakina mama wasiweze kujifungulia nyumbani, kwa sababu muda mwingine ni hatari, ile kondo la nyuma linaweza likabaki tumboni, yani likabaki kwenye uzazi, tunasema uterus. Na ikibaki kwa muda mrefu, mama anaweza kutokwa na damu nyingi na ikapelekea madhara makubwa kwa mama, hata kifo muda mwingine, kwa sababu ya kutokwa na damu nyingi. Yangu ni kuwaasa kina mama waweze kujifungulia katika hospitali, wasijifungulie nyumbani, wasijifungulie kwa wale wanasita mabibi kule vijijini, kwa sababu ni hatari. Hauwezi kujua mtoto anaangaliwaje na mkunga tumboni, asikilize mapigo ya moyo. Mtoto anaweza akachoka kuanzia stage yote, iwe ya kwanza iwe ya pili, anaweza akachoka na akapoteza maisha akiwa tumboni bila wewe kufahamu. Kwa hiyo ninasisitiza sana wakina mama muweze kufika katika kituo cha afya au hospitali kuweza kupata huduma ya uzazi. Huduma hii inatolewa takriban karibia hospitali zote Tanzania. Kwa sasa hivi huduma ya afya Tanzania imeendelea. Kwa hiyo ninasisitiza wote wakina mama, na hata ambao sio wakina mama, wakina baba, muweze kuwasaidia mama hawa waweze kujifungua salama hospitalini na sio nyumbani. Yangu ni hayo tu, nashukuru sana, asanteni.